kutoka mbinguni. Jamani, mnanielewa? Sasa kwa nini tutafanya? Nafahamu mambo tunakwenda kumalizia. Tamaliza muda mfupi. Sura hiyo ni kwa nazungumzia tena kazi ya kitu cha kufanya. Lakini Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa mafuta. Huyo ameenda kwa nabii, umekuja kwangu mimi. Nitakuuliza una nini unachokifanya? Au mchungaji, nataka niombe baraka. Niko ndio nitakuombea baraka, lakini una kitu gani, chanzo gani cha kusababisha hizo baraka? Hapo watu akina mama wengine hawataki kupiga mandazi chapati. Alafu sasa bahati mbaya hata darasa la saba kumaliza. Mimi siwezi kupika chapati mandazi wala ubuyu wewe. Ngoja siku huyo mzee aondoke. Na nyinyi akina mama nisikilizeni, jishughulisheni. Fanyeni shughuli, hata huyo baba akichukuliwa usianze kulia kilio. Jamani, mwingine anatoka jumbani akiwa amesema, ukishauriwa na mwenzako na mume wako shaurika, na baba ukishauriwa na mkeo shaurika. Mimi namsikiliza sana huyo. Au utungaji wangu usingekuwa na kanisa hili kama huyu simsikilizi. Na tunafanya kazi kama timu. Jamani, unanielewa? Sisi ndani ya nyumba tunafanya kazi kama timu, tuko transparent, tuko wazi kila kitu. Lakini mambo ya kificho kificho, mama anafanya vitu vyake, baba anafanya vitu vyake, kwa siri. Huo ni udanganyifu, ni uongo, ni dhambi. Acha kufanya vitu vya kificho. Kuna watu hapa wanafanya vitu kwa kificho, wanaficha hata waume zao. Sikiliza, hiyo ni dhambi. Weka wazi mambo yako. Ndio maana baraka tunazuia kwa sababu hatuko wazi. Acha kificho. Kuna watu wanaficha mambo yao, wanajenga, wanawekeza. Wewe ni mwili mmoja, si mzao wote wote pamoja. Sijui natoka wapi. Sasa unaposhaurika, shaurikani kwa sababu sisi, mimi unaponiona pamoja na uchungaji, lakini nina mambo nayawaza kwa ajili ya familia. Kwa sababu na siku mimi nitaondoka, mke wangu sio mchungaji. Lakini nawaza nini atakachofanya? Sikai kizembezembe. Unielewa? Sio kwa mchungaji ndio nakaa kizembezembe. No. Lazima uwe na vision, maono ya kazi ya Mungu katika maisha ya familia na watoto wako. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa pendwa? Sikai kizembezembe. Siwezi kuexpose nini ninachokifanya au ninachokifanya. Au kukitoa wazi. Tuna mipango, tunakaa. Mimi na mke wangu, mke wangu, tuna baba. Lakini kuna kesho naondoka. Nifanyeje? Kuna hiki, kuna hiki. Nanunua mashamba, nanunua viwanja, namtembeza mote, nanunua viwanja vyote, kama ni mashamba yote lazima yao, kwa sababu kuna leo kufa. Akaunti za benki zote anazijua, hata kama hazina hela sasa. Lakini mimi huwa nakataka na kadi za 500 huwa natabiri mabilioni ya hela, na tena benki za nje tu. Natabiri mambo makubwa kwa sababu ninaamini mambo makubwa na yatakuja tu. Sasa hiyo ndio mipango. Hata leo baba amekufa, wewe uhangaiki na watoto kwa sababu mashamba yako wapi, uwanja uko wapi, kila kitu wapi, ndugu na jamaa kija hawatakusumbua. Hati zote lazima. Jamani, mnanielewa? Mwambie jirani yako fuata kanuni. Mungu atabariki zaidi. Achana na injili ya kitapeli kwamba kuombewa tu wewe usifanye chochote zitakuja. Jambo lingine lazima utoe. Wewe mtu ajili nimeshalizungumzia Malaki 5:7-12 wala 17, wewe andika tu. Luka 6:30
kuhusu wasiokuwa hata kumanyika nicho watu watakachowapimia wapimia mifano mwenu kwa kwa kipimo kile mpimacho nicho mtakachopimiwa. Jamani, uchoyo unaleta laana kwenye nyumba kwa watoto, alafu inaambukiza hiyo roho kizazi chako cha kwanza na wajukuu na vitukuu na vitukuu na vitukuu. Uchoyo ndio pepo jini inalokamata uchumi. Naona hapa moyo unaanza kulipuka, naona nimegusa penyewe. Uchoyo ni laana. Inasababisha usipokee. Na hii roho iko kwa Afrika, tunapenda kuombaomba. Tukimwona mzungu, tunafikiria mzungu ndio mwenye hela. Mimi nina imani ajabu tangu nilipookoka. Tangu nilipookoka nilipobadilishwa fikra. Nikapewa neno moja kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 10:34. Petro mtu akafungua kinywa akasema, natambua kwamba Mungu hana upendeleo, ila kila mahali mtu amchaye Mungu kubaliwa na yeye. Lili nibadilishe hilo neno. Yaani wewe ulipookoka, fikra zako, mawazo yako, Mungu hana upendeleo. Mungu aliyoko Marekani, aliyoko hapa juu, huyo huyo, ila ni kanuni tu. Kanuni. Mara nyingi tumekuwa na fikra ya potofu, na ndio maana watu wamejiingiza kwenye waabudu shetani. Sasa hivi ni sanda wa kuna msaada wa bure bure. Jamani, unaelewa? Na ndio maana hata mimi nafanya kazi na watu, namsikiliza Roho Mtakatifu. Namsikiliza Roho Mtakatifu. Nikiona ile hapa, nasikiliza Mungu. Mimi nasikiliza Mungu. Nisifanye naye kazi. Kuna wengine wameshasaini kuzini. Jamani, Mungu atusaidie. Kwa hiyo uchoyo unaleta laana. Sasa uchoyo, roho hii ya uchoyo. Yaani mtu akiwa mchoyo anajinyima mpaka mwenyewe. Mwepona mtu anapenda. Yaani ile roho ya uchoyo kwa sababu ya ubaili unajinyima wewe mwenyewe kuvaa ubaili, kula huli, kula, yaani hata chochote ufanye unalimbikiza tu. Nilikutana na washirika namna hiyo. Ni wewe kueleza. Walikuwa wanajinyima mpaka kula. Baba biashara mkubwa anapeleka South Africa, mama ni injinia, wanapata mapesa mengi, wanajenga manyumba kama uyoga. Sio mkuta na chuma tu, kuna huko anaita mgagani, sio mgagani, kuna majani fulani ya porini, achuma achuma na injinia yule anamkuta na chuma. Sio mbaya kuchuma mboga, sisemi ni mbaya, jamu nielewe hivyo. Nazungumzia lazima uweke uwiano. Huu mwili ni hekalu, lazima kule vizuri, ufanye vizuri. Ni nyumba ya Mungu. Ukifika wakati wa kula, kula. Sababu hamuelewi. Kula ni karama, ni zawadi, ni kipawa cha Mungu. Soma Mhubiri sura ya 5:19. Kula na kunywa ni karama ya Mungu. Ni zawadi, ni kipawa. Sasa nikamuuliza mapenzi. Chungaji, zamani sana, tunajenga. Nikamwambia tunajenga, tunabana bajeti. Nikamwambia kwa mtindo huu, nikamwambia namna hii hapa. Ninyi hela zote ukihesabu na hesabu, alikuwa na nyumba hapa, ana nyumba sijui nini, wana nyumba kila maeneo nyumba. Alafu kibaya zaidi, pamoja na hivyo wanatembea kwa miguu. Hapa duniani hizi hapa tumepewa magari. Mbinguni na mbinguni mtazipata hizi. Hapa duniani tumepewa hivi vitu kama zawadi. Nikamwambia unatengeneza hapa, nikamwambia wewe engineer. Huko unaweza kusoma lakini ukitaka ukawa huko. Una habari? Unaweza kusoma elimu ya dunia lakini kichwani? Ndio maana Biblia inasema hivi katika Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha amani. Bali hapo hapo udharau hiki wanadamu. Kumcha Mungu kunakufungua fahamu, sio ule wa mbingwa kuna kupa maarifa nini cha kufanya. Jamani, mnaelewa? Nikajua huyu pamoja na degree zake amesoma kwa madrasa Filipino huko, kumbe hakuna kitu. Nikamhesabu sifuri, nikamwambia wewe njoo hapa, nikamwambia wewe injinia unaniaibisha, nikamwambia wewe injinia mkubwa wewe unaniaibisha na elimu yako na nini. Kumbe mchungaji na bana
kuangalia kutoka